Nawapongeza sana VETA kwa hatua hii muhimu na ya kimkakati. Aidha, nawapongeza ninyi ambao mmeaminiwa kuwa wajumbe wa kamati hizi. Uteuzi wenu si heshima pekee, bali dhamana kubwa na ya kitaifa. Leo tunazindua kamati ambazo tunatarajia zitakuwa kiungo muhimu ya VETA, serikali, waajiri na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba elimu na mafunzo ya ufundi stadi tunayotoa nchini yanaendana na mahitaji halisi na yanabadilika kila wakati kwa kadiri soko linavyobadilika, soko la ajira. Mafunzo ya ufundi stadi yana maana kubwa zaidi pale yanapomwandaa mhitimu kufanya kazi, kujiajiri, kuanzisha shughuli za uzalishaji, kutumia teknolojia, kubuni na kutatua changamoto zinazokabili mwajiri na jamii. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na mfumo wa mafunzo unaoishia katika kutoa vyeti. Tunataka kuwa na mfumo unaozalisha watu wenye ujuzi, umahiri, ubunifu, nidhamu ya kazi na uwezo wa kutumia teknolojia katika kuongeza tija na ushindani. Hapa ndipo ninapoona umuhimu mkubwa wa kamati hizi za ushauri ambazo tunazindua leo. Wajumbe wa kamati, ninyi mtakuwa macho na masikio ya VETA na wadau wengine wa elimu ujuzi hapa nchini katika maeneo ya kazi na katika sekta mnazowakilisha. Mko karibu na mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya uzalishaji, mahitaji ya waajiri na changamoto zinazowakabili wataalamu katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo tunawategemea mtusaidie kujibu maswali muhimu. Je, tunafundisha kile ambacho soko la ajira linahitaji? Je, viwango vya ujuzi tunavyotumia vinaendana na teknolojia na mabadiliko ya sekta? Je, mitaala yetu inawajengea vijana uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na ushindani? Je, kuna stadi mpya tunazopaswa kuanzisha? Je, ni ujuzi gani unaohitajika sasa na ni upi utakaohitajika miaka 5, miaka 10 huko baadaye? Majibu ya maswali haya yanapaswa kuwa sehemu ya ushauri wenu kwa VETA. Naomba mbele ya maana hii kwa uzito mkubwa, uadilifu na uzalendo wa dhati. Mnapokaa kwenye kamati hizi, fikirieni zaidi maslahi ya taifa. Kwa hiyo msiwe kamati za mikutano tu, muwe kamati za matokeo. Tambueni mabadiliko kabla hayajatokea na mwishauri VETA kuchukua hatua mapema. Mnapogundua kuwa katika sekta fulani kuna mabadiliko yanakuja, yameshatokea, msisubiri miaka mingi kabla ya kushauri mabadiliko ya mitaala. Mnapobaini kuwa kuna stadi mpya inayohitajika, shaurini mapema kuhusu kuanzishwa kwa programu hiyo. Mnapobaini kuwa teknolojia fulani imepitwa na wakati, semeni wazi. Huo ndio ushauri tunaotarajia kutoka kwenu. Ushauri wenu unaweza kuamua kama kijana anayemaliza mafunzo atakuwa na ujuzi unaohitajika kazini au atakuwa na cheti kisicholingana na mahitaji ya mwajiri. Ushauri wenu unaweza kusaidia VETA kuanzisha programu mpya za mafunzo katika sekta zinazokuwa zikiwemo ukarimu, utalii, sanaa, tehama, uzalishaji, ujenzi, nishati, kilimo na sekta nyingine zenye fursa za ajira na kujiajiri. Na muangalie hapa nchini na wanapenda kutoa mfano wa mhitimu wa VETA. Nilishamwambia atakuwa namtumia niruhusu, anaitwa Mboya. Yeye kasomea madini katika VETA ya pale Moshi ya mkoa. Soma kwa technician,
kaajiriwa hapa nchini, kafanya vizuri sana, kachukuliwa na mwekezaji mwingine, kaenda kufanya kazi Namibia, kafanya vizuri sana, kachukuliwa tena, kaenda Mauritania, kapelekwa Senegal, sasa hivi yuko Guinea Conakry, anafanya kazi, anakuja nyumbani nadhani mara 3 mara 4 kwa ndege, vizuri sana, hali ya maisha ni nzuri, lakini kafunzwa na VETA na mafunzo yale yalizingatia mahitaji ya wenye migodi na mitambo ambayo inatumika katika migodi. Kwa hiyo tunahitaji kuona hilo linatokea katika vyuo vyetu vyote vya VETA, kwa kuangalia sio mahitaji ya ndani tu, lakini fursa za ajira ambazo ziko hata nje ya mipaka yetu. Tunazungumzia kamati hizi wakati ambao Tanzania imeingia katika hatua muhimu ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Dira 2050 ina maono ya kujenga Tanzania yenye ustawi, haki, ujumuishi na kujitegemea na kufikia uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Dira hii pia inasisitiza matumizi ya maarifa, sayansi, teknolojia, ubunifu na uwezo wa watu kama misingi ya kuharakisha maendeleo ya taifa. Katika dira hii kuna nguzo mbili ambazo zina uhusiano wa moja kwa moja na kazi zetu. Nguzo ya kwanza ni uchumi imara, jumuishi na shindani, na nguzo ya pili ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Nataka mjue kwamba elimu na mafunzo ya ufundi stadi ni moja ya nyenzo muhimu sana za kutekeleza nguzo hizi. Hatuwezi kuwa na uchumi imara, jumuishi na shindani bila kuwa na watu wenye ujuzi, na hatuwezi kujenga viwanda vya kisasa bila kuwa na mafundi sanifu, wataalamu wa teknolojia na watu wenye uwezo wa kuendesha na kutengeneza mifumo ya kisasa. Hatuwezi kujenga uchumi wa kidijitali bila kuwa na vijana wenye ujuzi wa tehama, na hatuwezi kufikia Tanzania yenye kujitegemea bila kuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa na huduma kwa kutumia maarifa, teknolojia na ubunifu wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo waajiri lazima wawe sehemu ya mfumo wa mafunzo. Lazima waseme wanahitaji ujuzi gani, vifaa gani, teknolojia gani na viwango gani vya utendaji. Aidha, tunataka mafunzo ya ufundi stadi yaendelee kutoa fursa sawa za ajira, kujiajiri na ustawi kwa makundi mbalimbali ya jamii, hususani vijana, wanawake, watu wenye mahitaji maalum na makundi mengine yenye uhitaji wa fursa za kiuchumi. Ndugu wajumbe, ikumbukwe pia kuwa kamati hizi ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, ambayo imeweka mkazo katika kuwa na mfumo wa elimu na mafunzo unaozalisha watu wenye maarifa, ujuzi, umahiri na uwezo unaokidhi mahitaji ya maendeleo ya taifa na soko la ajira. Sera inatambua umuhimu wa kuimarisha elimu na mafunzo yanayozingatia mahitaji ya jamii na uchumi, pamoja na kuendeleza ushirikiano kati ya serikali, taasisi za elimu na mafunzo, sekta binafsi na wadau wengine. Hivyo naomba mtumie nafasi hii kutafsiri matakwa ya sera hii kuwa hatua na matokeo yanayoonekana katika vyuo vya VETA na katika maeneo ya kazi. Aidha, tunataka mafunzo ya ufundi stadi yaendelee kutoa fursa sawa za ajira, kujiajiri na ustawi kwa makundi mbalimbali. Naomba niwafahamishe na kuwakumbusha pia kwa serikali inadhamiria kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi za elimu na sekta ya viwanda katika ukuzaji wa ujuzi na uwezeshaji wa ajira. Utashi huu unaonekana wazi kupitia mpango wa kitaifa wa ushirikiano kati ya taasisi za elimu na sekta ya viwanda katika ukuzaji wa ujuzi na uwezeshaji wa ajira uliozinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi tarehe 9 Februari 2026 jijini Dar es Salaam. Mpango huu unalenga miongoni mwa mambo mengine kuanisha mafunzo na mahitaji halisi ya soko la ajira na kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi za elimu na sekta za uzalishaji. Mpango huu unasisitiza jambo moja muhimu sana. Elimu haiwezi kuwa ni jukumu la taasisi za elimu pekee yake.
bali waajiri na sekta za uzalishaji nao wanao. Na hapa ndipo ninyi wajumbe wa kamati za ushauri wa stadi mnapopata nafasi ya kipekee, kwa sababu wengi wenu mnatoka viwandani, sekta za uzalishaji na katika maeneo halisi ya kazi. Ninyi mnaifahamu sekta mnayoitumia, teknolojia inayotumika, changamoto za uzalishaji na ujuzi ambao mwajiri utafutia ufumbuzi. Kwa hiyo muwe chachu ya utekelezaji wa ushirikiano huu. Ningependa pia muwe mabalozi wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika sekta zenu. Mnapokwenda viwandani, katika kampuni na sehemu za kazi, elezeni fursa zinazotolewa na VETA. Waelezeni waajiri kwamba VETA si taasisi inayotoa mafunzo tu, bali ni mshirika wa maendeleo ya sekta zao. Waelezeni kuwa wanaweza kushirikiana na VETA katika kuandaa mitaala, kutoa mafunzo kwa vitendo, kutoa wataalamu, kuboresha teknolojia, kufanya tafiti na kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi unaohitajika. Na kwa hili napongeza mwelekeo wa VETA tunaouona, juhudi zinazozifanya na kushirikiana na sekta binafsi. Hiyo alizindua naibu waziri wetu ambao mlifanya Dar es Salaam, ushirikiano kati ya VETA na yule mwekezaji ambaye anatengeneza aluminium profile kwa ajili ya kufundisha vijana wetu kupitia VETA namna ya kutumia aluminium profile katika ujenzi, madirisha, kwenye milango na kadhalika. Tunapoelekea kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo 2050, tunapaswa kuelewa kwamba dira hiyo haitatekelezwa kwa mipango na nyaraka pekee. Itatekelezwa na Watanzania wenye maarifa, ujuzi, ubunifu, nidhamu na uwezo wa kutumia teknolojia. Na katika kuhakikisha VETA inatoa mafunzo yanayohitajika na taifa hili, ninyi wajumbe wa kamati za ushauri wa stadi mna nafasi kubwa sana. Tunawaomba kufanya kazi zenu kwa uadilifu, weledi, ubunifu, uwajibikaji na uzalendo. Tunaamini na tunawaamini na tunawategemea, na serikali inawategemea. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba kamati hizi zinakuwa chachu ya mabadiliko, daraja kati ya elimu na ajira, na injini ya ubora, ubunifu na ushindani wa taifa. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kwa kamati ya ushauri wa stadi ya Trade Advisory Committees za VETA zimezinduliwa rasmi. Asante sana. Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.